Ndiyo maana watu nione mikono. Ndiyo maana. Thank you. Hello. Hello. Azimio. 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 Asanteni sana. Asanteni sana sana. Mimi nina furaha kuona nyuso zenu. Sasa kwanza mimi nataka kwanza kusema pole sana kwa malemevu. Yule jamaa ameongea. Ameongea sana sana tena na hasira mingi. Mimi najua yale ambayo ulisema lazima iwe kiko ndani yake. Panapo nini? Panapo moshi? Ndio, ndio. Mimi nimesema mtaambia hao jamaa hiyo makosa irekebishwe. Kati nyingine. Sasa hii kikao ni kama ya kidharura. Maana yake mimi nilisema sitaki kuongea sasa. Nisema nitaongea wakati ikifika vizuri. Lakini sasa tumelazimishwa kuongea sasa kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea. Yale ambayo yanaendelea ambayo ni uchochezi. Uchochezi ambayo haina kifani. Ndio sababu tukasema mpaka tuongee sasa. Nyinyi nyote mnajua tarehe 15 mwezi wa 8 yale sarakasi zilifanyika kule Bomas of Kenya. Wakati wa Kenya wanasubiri matokeo, wanachepukati alikuwa ametoroka. Anasema ati ameenda kulala nyumbani kwake. Amekaa huko, wale wa commissioner wengine wanamsubiri, haonekani. Sasa mbaya anakuja, anasema wale watu ya kwamba, ana matokeo. Wale jamaa wanashangaa, matokeo amepata wapi na walikuwa ametoroka ameenda nyumbani. Ati afisa yangu tayari mapanya hesabu na mimi niko na hesabu nataka kwenda kutangaza. Ilikuwa sasa siku mbili mfululizo walikuwa wamefunga ile televisheni ilikuwa haionyeshi chochote. Hapo walikuwa wanakoroga mambo. Alafu sasa wale wakamwambia pata kwenda tuketi chini utuonyeshe vile wewe umefikia hiyo matokeo tukubaliane. Kataa akasema pana. Mimi nitaenda kutangaza. Ni wale jamaa wakasema hatuwezi kukwenda na wewe kama sisi hatujaona vile hii wewe umefikia katika hii matokeo. Na wakatoroka kutoka pale wakakaja kule Serena wakaongea na waandishi wa habari. Sio? Sivyo? Sasa wakaongea na waandishi wa habari wakasema yale ambayo Bwana Tebukati anatangaza sisi kama wanachama wa tume ya uchaguzi hatumo ndani yake. Lakini Mtabakari akaendelea namna hiyo, akilindwa pale na maskari, akatangaza yale. Alikuwa ni yeye na wale vibaraka yake wawili, by commissioners, ambaye vile vile waliogopa kwenda na wewe kwenye jukwaa. Alikwenda peke yake. Akaenda peke yake na akatoa yale matangazo peke yake. Sasa tume ya uchaguzi iko na wanachama 7. Wanachama 7, 4 miongoni wa 7 ndio majority. Walisema ya kwamba wao hawakatai yale matokeo Tebukati yalitangaza. Sasa jamaa wakaendelea. Alafu sisi tukasema hatukubali. Lakini tukakaa kimya. Tukasema tukaenda mahakamani. Mahakama tukakaa pale kuna mahakama tukatoa ushahidi
ambayo ulimwengu yote iliona. Ushahidi ambayo ilitoka moja kwa moja katika ile portal ya IBC. Wakaangalia. Hata wale majaji wakati hilo walipoona yale mashahidi walishangaa. Lakini baadaye wale majaji vile vile walitishwa. Alafu baadaye wakatoa sasa yule uamuzi ambaye hata kila mtu anajua hiyo uamuzi hairidhishi. Hairidhishi. Tukasema sisi hatukubaliana na hiyo uamuzi, lakini tunaheshimu kwa sababu ni demokrasia. Na tukasema tutaongea baadaye. Tulikuwa tumesema tutangoja tupatia serikali hii ya bandia siku 100. Siku 100 wafanye yale ambayo walikuwa wanataka, waliahidi wa Kenya watafanya. Kwa hivyo sisi tulipanga kuongea tarehe 15 mwezi wa Januari. Lakini sasa wamelazimisha sisi. Wameanza sasa kufanya mpango ya mwaka wa 2027. Wameanza sasa kwa kwanza kufanya njama ya kutoa wale wanne ambayo walisimamia uhaki. Ati mpaka hao watolewe. Kisheria inatakikana bwana Chebukati, maana yake tamu yake imeisha, ingetakikana tarehe 1 mwezi jana angeenda kwa kitu inaitwa terminal leave. Aende kule akingoja kustaafu tarehe 17 mwezi Januari. Lakini ameapa ya kwamba hawezi kutoka mpaka hawa wanne watoke. Manake yeye anajua uchafu ambao yuko pale ndani anapicha. Bado wanakaa pale katika tume ya uchaguzi. Bwana Chebukati na wale wenzake. Wao ndio wakati huu hata wanafanya yale mabaya elections zinaendelea, wanazidi kufanya hapo. Sasa wakaleta msweni, wataoleka ile kamati ya bunge inaitwa JLAC. Wametoa report yao. Jana mliona katika bunge. Bunge kaendelea ikapitisha kwamba hao watu wasimamishe kazi, alafu rais aende aweke tume ifanye uchunguzi ili hao watolewe katika tume ya uchaguzi. Makosa yao ni nini? Manake wao walikuwa wamelinda ukweli. Na vile mimi naongea na nyinyi sasa hapa namna hii, bwana Ruto tayari imeshateua hiyo tume. Tayari imeshatoka gazeti, weka tume ya kutoa wale katika nini? Katika IBC. Alafu vile vile walipitisha jana sheria ati sasa wanabadilisha namna ya wale ambayo watateua makamishna wapya watateuliwa. Hiyo panel ambayo inatakikana itewewe wale watu vile vile ataweka watu yake vibaraka vyake, ili wao sasa waendelee, ili wateue wale wanachama wapya wa IBC ambaye itafanya rigging yao ya 2027. Hiyo inafanyika hapo. Kwa hivyo ni sababu tukasema tukikaa namna hii, wewe unakaa na mtu ananoa kisu, unajua kama hiyo kisu akimaliza kunoa ataweka kwa shingo yako. Wewe ni mpumbavu. Ndio sababu tumesema wakati imewadia sasa ya sisi kutoka na kuzungumza kwa kauli moja na wananchi wetu na wanachama wetu. Tumesema tunataka ushauri na wananchi. Tutakuwa na mkutano na wananchi ya kufanya ushauri, kuuliza wananchi kama wao wanakubaliana na ile njama ambayo inapangwa na serikali ya Ruto na vibaraka vyake. Hiyo ndio sababu tumeamua kuongea siku ya leo. Siku ya leo tunaanza mapema, manake sisi tulisema Ruto endelea timiza ahadi yako na Wakenya, tuangalie uliyetoa ahadi. Ngine unasema ukiweka Biblia chini, hii na hii utafanya. Ndani ya mwezi moja, bei ya mahindi itarudi chini. Kutoka 200 hadi 70. Bei ya mafuta itarudi chini. Gharama ya maisha itarudi chini. Kodi ya nyumba itarudi chini.
utaleta siji hata fund ile ya kina mama na kadhalika. Na yale yote ulitoa ahadi. Ndio tunasema tumwache Ruto afanye yake wa Kenya waone. Lakini sasa yeye ameanza vita na sisi. Yeye ndiye ametangaza vita. Ametangaza vita. Nataka kugawanya nchi hii. Nataka kugawanya nchi hii na tunasema hatuwezi kumkubalia yeye. Anataka kurudisha Kenya chini ya utawala ya chama kimoja bila ambao sisi tuliona wakati mwingine. Anataka kutoa sisi kule tulikuwa tunaelekea Canaan kurudisha sisi kule Misri. Nataka kumpea yeye kwamba sisi haturudi Misri tena. Hiyo ndio sababu tunasema tunajua. Tunajua vile Wakenya wanapiga kura. Tulishinda kura hii na kura mingi zaidi. Na mimi najua ukweli utatoka. Ukweli utatoka. Ukweli utatoka. Kwa hiyo mimi siwezi kusimama kukaa kimya namna hii. Wezi wakijaribu kufanya maovu kwa Wakenya. Hii ndio sababu mimi naambia Wakenya wakati umefika. Kama sio sasa, ni sasa hivi. Sawa. Hiyo ni sababu niko hapa na statement nataka kusoma sasa.